Shughuli za kawaida pia zilisitishwa kwa muda baada ya mabawabu wanaohudumu katika hospitali ya rufaa mjini Busia kugoma wakidai kutolipwa mishahara yao kwa miezi saba. Wakiongozwa na meneja wao Peter Kakan, mabawabu hao wanadai kuwa licha ya kuandamana kukabiliana na majukumu ya kifamilia pamoja na mazingira magumu ya kazi, juhudi zao za kutaka kulipwa na serikali ya kaunti hiyo ya Busia zimegonga mwamba. Tumekosa kulipwa kwa miezi saba. Miezi saba sisi wote tunahitaji rent, tunahitaji watoto waende shule, tunahitaji matumizi ya kawaida kwa nyumba. Tukicomplain kwa hospitali ya Busia County Referral Hospital, tunaambiwa hawajalipwa pesa na hawawezi wakatupatia pesa, na hiyo ni mazoea ya kampuni zingine zenye zinatoka, wanatoka na madeni na hawajai lipwa. Tangu niingie hapa hospitali, hawajanilipa pesa yoyote, ambapo nimekuwa na shida na wafanyakazi, nafanya mimi naangaika na mtu akilia kidogo nampea shilingi 100 enda nilio watoto korokoro. Sasa hivi sasa mimi nimeshindwa, nitawapea kitu gani? Kwa hivyo hapa referral hospital niko na shida sana. Sijui kama kaunti wanaona kama tunalipwa, na kama pesa inatoka ya security, hiyo pesa inaenda kwa ofisi kani?